Hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha siku ya leo. Tutakuwa ndani ya Rubaya ambako maporomoko mengine yameweza kuripotiwa katika eneo la mgodi, na tutakuwa pia ndani ya Burundi ambako rais wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi ameweza kutoa misaada ya chakula kwa wakimbizi wote. Pia tutakuwa ndani ya Fizi Uvira ambako barabara yao kuu namba 5 imeweza kuharibiwa kutokana na kuweza kupanda kwa maji. Hivyo hizo ni habari ambazo tunakusogezea kwa siku ya leo. Basi endelea kuwa nasi ili kupata habari zote hizo. Katika jimbo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ajali nyingine mbaya imeweza kutokea ya maporomoko ya ardhi ambayo imeweza kufanyika katika eneo la uchimbaji madini la Gasasa ambalo linapatikana huko Rubaya ndani ya wilaya ya Masisi. Tukio hilo limetokea asubuhi ya Jumaa tariki 27 Machi mwaka huu, wakati wachimbaji wadogo walipokuwa wakianza kushuka kwenye mashimo ya chini ya ardhi kwa ajili ya kuchimba madini ya coltan. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, mashimo mawili yaliporomoka ghafla na kuwazika wachimbaji hao waliokuwa ndani ya mashimo. Taarifa za awali zinaeleza kuwa watu 9 wameweza kupoteza maisha na huku watu wengine 12 wameweza kujeruhiwa vibaya. Mashuhuda wanasema idadi ya vifo ingekuwa kubwa zaidi kama tukio hilo lingetokea baadaye kidogo, wakati wachimbaji wengine huwa tayari wako ndani ya mashimo yao. Eneo la Rubaya likiwemo eneo la Gasasa linaripotiwa kuwa chini ya udhibiti wa waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na jeshi la Rwanda, huku mamlaka ya serikali ya Kongo ikiwa haina udhibiti kamili katika eneo hilo. Sasa hii ni mara ya 3 ajali hiyo kuweza kujitokeza katika eneo za migodi ndani ya mwezi huu wa Machi. Serikali ya Kongo, asasi za kiraia, pia mashirika ya kutetea haki za kibinadamu zinaendelea kutoa wito ya kuweza kusitisha uchimbaji na shughuli zake zote ambazo zinafanya katika eneo hizo ambazo zinazidi kufanya mauaji ya hapa na ajali kuweza kujitokeza. Ndio maana asasi hizo zinaendelea kuiomba na kusisitiza kuwa serikali ya M23 iweze kufunga eneo hilo la madini liweze kupata kupumzika kwa muda huu ambao mvua nyingi zinaendelea kunyesha na kusababisha mporomoko huo. Hizo ni habari ambazo zilitokea huko Gasasa pamoja na Rubaya ndani ya Kivu Kaskazini, ambako hali inazidi kuwa mbaya kutokana na mporomoko ambao unafanywa siku baada ya siku. Kama tu tulivyozungumzia kwenye mtasari wa habari, tunaingia ndani ya Fizi Uvira na kando zake ambazo wandugu wao wako katika uhamisho huko Burundi wameweza kupokea tani 77 za misaada kutoka kwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi. Hacha basi tusikilize habari hiyo kwa maelezo zaidi. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo chini ya uongozi wa Felix Antoine Tshisekedi umeweza kutoa misaada kwa wakimbizi wote wa Fizi Uvira na kando yake ambao waliweza kukimbilia ndani ya nchi ya Burundi. Serikali hiyo imeweza kutoa misaada ya unga wa mahindi ambazo zilikuwa ni tani 75 ili kuweza kusaidia wakimbizi hao. Wengi kati hao ambao tuliweza kuhojiana nao walionyesha shukrani kubwa kwa fadhili ambayo serikali hiyo imeweza kuwatolea, na zaidi sana kwa kiongozi wake Felix Antoine Tshisekedi. Tuliweza kuzungumza na mwakilishi ambaye aliwakilisha wakimbizi wote, Inosa Sangara. Aliweza kusema kuwa wanashukuru kwa kuwa misaada hiyo ilifika wakati ambao unafaa, kwa kuwa walikuwa na hitaji msaada huo mkubwa, na aliweza kumshukuru rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa fadhili hiyo ambayo aliweza kuwafanyia wakimbizi. Tukikumbuka vizuri sana tariki 19 ya mwezi huu, pia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliweza pia kutoa misaada kwa maaskari ambao wako ndani ya vita ndani ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama tu ukikumbuka vizuri na ikiwa unatufuatilia, tuliweza kusema kuwa waliweza kuwapatia tani 75 za unga wa mahindi, pia tani 75 za mchele, tani 75 za maragwe, tani 75 za
za sukari na pia tani 3 za mafuta na mambo mengine muhimu ya kuweza kuwasaidia ili kuendelea kufanya kazi yao ya kurudisha usalama ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mashariki mwake. Hizo zilikuwa ni habari kutokea huko kwenye Burundi na pia kuhusu maaskari ambao waliweza kupokea misaada hiyo. Ndani ya hiyo tarafa moja ya Fizi Uvira, ambako barabara kuu namba 5 imeweza kuharibika kutokana na maji kuweza kupanda na kuelekea mahali ambapo wasafiri waliweza kuwa wakitumia. Acha tufuate mwelezo zaidi kwenye redio yetu hii. Hali ya usafiri iko hatarini kwenye barabara kuu ya taifa namba 5 inayounganisha tarafa la Uvira na tarafa la Fizi mkoani Kivu Kusini, baada ya sehemu tu kubwa ya barabara hiyo kuweza kuzama ndani ya maji ambayo ni ziwa Tanganyika ambayo iliweza kufurika. Tukio hilo limeripotiwa katika eneo la Luhanga ambalo linapatikana katika takriban kilomita 16 kutoka mji wa Uvira, ambako sehemu ya barabara imezama majini, hali iliyozua wasiwasi mkubwa kwa watumiaji wa njia hiyo muhimu. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, uharibifu ulisababishwa ni mkubwa na hali inaelezwa kuwa ya hatari sana. Mnamo tariki 27 Machi mwaka huu, mashirika ya kibinadamu yalitoa tahadhari kuhusu madhara makubwa yanayoweza kutokea iwepo hatua za haraka hazitachukuliwa za kuweza kurekebisha barabara hiyo. Watumiaji wa barabara hiyo wana hofu ya kusitishwa kabisa kwa usafiri kwenye njia hiyo muhimu ambayo ina mchango mkubwa katika shughuli za kiuchumi kati ya Kivu Kusini na Maniema na Tanganyika. Ni kusema barabara hiyo inaunganisha Maniema, Tanganyika pamoja na Kivu Kusini. Wananchi wamekumbusha hasara kubwa zilizowahi kutokea mwaka wa 2021 wakati usafiri uliposimama katika maeneo kadhaa muhimu yakiwemo Uvira kuelekea Baraka, kuelekea Fizi, kuelekea Lulimba, pia Fizi kuelekea Bendera, kuelekea Kalemi pamoja na Kongolo, pia na Moya kuelekea Kasongo, kuelekea Kindu, hali iliyosababisha hatari kubwa za kiuchumi. Kutokana na tishio hilo, wakazi pamoja na wafanyabiashara wanatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuchukua hatua za haraka ili kurekebisha barabara hiyo na kuzuia kutokea kwa mgogoro mwingine wa kiuchumi katika eneo hilo ambalo barabara hiyo imeweza kuharibika kutokana na maji kuweza kuingia kwenye eneo hilo.